Sifunge macho. Ndiyo basi nimefunga. Fanya haraka basi. Ai, umefunga macho kweli hata umeshaona. Wow, babe. Kai. Ki babe thanks. Hey. Unajua ni public, hii ni public barabara mnakamatana hapa. Mnakamatana nini? Utatoa ya gari. Sikia tu. Ya Land Cruiser. Pesa yake inakuanga ya kulewa. Alifukuza mpaka bibi. Before ukishike huyo mtu akupe pe. Unataka kuniambia sasa tunaongea na wewe sasa hii. Kila kitu iko in order, eh? In order. Iko fiti, si ndio? Haji mzee. Iko fiti. This time si wakoroki. This time tunagawana kaka. Yo. Yo. Ulifanya wewe ni mjanja. Ukapigimbia ukanitoroka juu mimi sina pesa na niko na masomo. Sasa wewe uko na mimba ya mwizi. Huyo mtoto utazaa atakuwa mwizi.